Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, leo kupitia Kigogo Media kuna ujumbe mzito ambao umeandikwa kwa ajili ya chama pinzani, yani chama cha demokrasia na maendeleo. Imeandikwa hivi: hivi nini hasa ajenda ya kikundi cha Chadema kwenye siasa za Tanzania? Chadema ina umri zaidi ya miaka 30 kwenye siasa za Tanzania, na huu ni umri ambao unatosha kabisa kwa kikundi hiki kuweza kuwa kishachukua madaraka na kuongoza nchi hii walau kwa miaka mitano hivi. Lakini mpaka leo hakina dalili hizo, kwa kuwa kimekuwa ni kikundi chenye kuwa na watu wa hovyo na wajinga kila kona, ambao kwao siasa ni ajira na sio huduma kwa wananchi. Na ndio maana viongozi wengi ndani ya kikundi hiki wameacha kazi zao, ikiwemo walimu kuuza baa, kupiga miziki kwenye vilabu vya pombe kwa maana ya ma-DJ, na kujiingiza kwenye siasa. Kauli ya God Bless Lema siku ya jana akiwa anahutubia wafuasi wao wasio na mbele wala nyuma ni ya kipumbavu sana, na ni ya kudakia dakia ajenda za kuhusu CCM. Yaani Lema anapayuka jukwani kuwa mawaziri anawataja kwa majina, na mwisho anamalizia kuwa baraza zima la mawaziri linalipa watu kumtaka Rais Samia Suluhu Hassan, hivyo hatuna serikali. Lema anakwenda mbali zaidi na kuonesha ujinga wake ulivyokomaa. Anamtaka kiongozi wake wa kanda kumpa Rais Samia kadi ya wanachama wa kikundi chao. Hivi huyu mtu ana akili kweli? Kigogo Media ilienda mbali zaidi na kusema Chadema hawajaanza leo kurukia mambo ya CCM na kuyafanya kuwa ajenda zao za kisiasa, na hili linatukumbusha jinsi walivyobeba bango la suala la Jobu Ndugai kujiuzulu uspika wa bunge. Walikesha wakimtetea na kujipiga kifua kuwa sasa mwisho wa CCM umefika, na sasa Jobu Ndugai ajiunge na kikundi chao. Mwisho wa siku Ndugai alikabidhi ofisi ya uspika na Dr. Tulia Ackson akawa spika wa bunge hilo linayoyoma kuelekea 2025. Hawa Chadema walimtusi sana Jobu Ndugai alipowapisha wale wabunge 19 halali wa chama chao kundi la viti maalum. Walimtusi na wakimkashifu sana, lakini walipofika hapo wakasahau na kumsifu kweli kwa uamuzi wake wa kujiuzulu uspika. Yaani Chadema mnakosa mbinu kiasi kwamba mnadhani CCM ikiwa kwenye matatizo basi ni nafuu yenu au ndiyo njia yenyewe kushinda uchaguzi. Kama haya ndiyo mawazo yenu, basi mna safari ndefu sana wafuasi wenu. Chadema hawa walisahau kuwa walimuona Ndugai adui mkubwa kwao pale aliposimama bungeni na kumfuta ubunge Tundu Lissu, huku akitoa sababu kuwa hajui alipo na katoroka bungeni bila ruhusa. Hawakuishia hapo, walijitwika suala la Chongolo alipokanyaga kebo na kulazimika kuachia ngazi usiku wa manane. Wao kama Chadema walishadadia kweli suala lile na kufikia mahali kumkaribisha Chongolo ajiunge na kikundi chao. Sasa mnawezaje kuwa na chama au kikundi cha kufanya siasa ambazo kazi yenu ni kudakia dakia mambo tu na kuyafanya kuwa ajenda? Hawa ndio Chadema sasa. Yaani hawana ajenda zao kama chama au kikundi. Wao wako kudakia mambo tu ya CCM, na kinachotokea ndani ya CCM wanageuza kuwa ajenda zao za kisiasa. Hivi Lema leo akishtakiwa kuwa atoe ushahidi kwa kutaja kuwa baraza zima la mawaziri linalipa watu kumtukana Rais Samia, anaweza kutoa ushahidi huo? Au anataka kuanza kukimbia tena aseme anataka kuuawa? Hivi Chadema kwa miaka 30 ya kufanya siasa zao walishawahi kusema wakiingia madarakani, japo hawawezi ni ndoto za mchana tu? Watatatua vipi swala la ajira kwa vijana? Watatatua vipi tatizo la masoko ya mazao ya wakulima? Watatatua vipi suala la bima za afya? Watatatua vipi suala la mikopo ya wanafunzi wa elimu za juu?
lini wamewahi kusema haya? Sasa kama wanashindwa kusema haya, maana yake hawana wanachokifanya zaidi ya bla bla. Chama cha siasa kinatakiwa kuja na mbadala wa yale ambayo wanaona CCM haifanyi vizuri, ili sasa wao wakiingia madarakani wafanye. Lakini wao wako kudakia tu mambo na kupayuka majukwani kama ajenda zao. Kama hamna majibu ya maswali haya niliwauliza, basi mjue kuwa hamna chama na hamjui mnataka kufanya nini zaidi ya uhuni tu wa kisiasa na kufanya ujasiriamali wa kisiasa. Ndio maana wengi wenu mmeacha kazi zenu za walimu, udj, uza chipsi, uza bia na mbege, mkajiunga kwenye siasa kwa kuwa mmegeuza kuwa kazi na sio huduma. Kauli za Lema alizotoa jana ni za hovyo na ni kielelezo kuwa chama hiki au kikundi hiki hakina ajenda za maana kwa ajili ya kushughulikia matatizo ya Watanzania zaidi ya kulalamika tu kwenye kila kitu na kushindwa kuwa na suluhu ya matatizo wanayoimba majukwani. Hawa watu si walisema hawatambui wabunge wale 19 na matokeo rais 2020 hawayatambui. Lakini kuna siku wamewahi kusema kwa nini wanapokea ruzuku inayotokana na kura zao 1.3 million walizopata nchi nzima kwenye ule uchaguzi, kama matokeo na uchaguzi waliukataa na kutotambua. Sasa wanapokea ruzuku za nini? Hii toshe kuwa wanaonesha uhovyo wa watu hawa wanapoimba majukwani kuwa kuna baraza zima la mawaziri linalipa watu kumtukana rais. Swali, je, wao wanapotukana watu nani anawalipa? Mboe au Kigaila au Mnyika? Inasikitisha sana kuona nchi hii imeweza kuwa na kikundi kama Chadema kwa miaka 30 na kuwa ni kikundi cha watu wasio na ajenda za maana zaidi ya kudakia dakia mambo yanayotokea ndani ya CCM.